Sasa tunafika sehemu ya planting, kupanda. Sehemu hii ni muhimu sana kwa wakulima wa viazi, kwa sababu kuna wale ambao wanafanya ile inaitwa furrow planting, wengine wanafanya ridges. Na nitaeleza tofauti za hiyo. Furrow ni pale ambapo mkulima huwa anakata mitaro chini kabisa, alafu anawekelea mbegu zake pamoja na mbolea ndani, anafunika hiyo viazi. Ukumbuke kwamba hii sio mbinu sawa ya kupanda hiyo viazi. Kwa sasa tunarudi pande ya ridges, na nitaeleza ni kwa nini tunapanda kwa ridges kuliko furrows. Furrows, hiyo viazi haitapata mahali pa kupanukia, hata ikimea na ikikuwa sawa haitaweza kupanuka ikue na viazi vinono, na pale haitaweza kuwa na uwezo wa kuvuta hata hewa ama kuvuta madini vizuri. Lakini kwa ridges ni pale tunaandaa udongo, ukikuwa laini tunakata kama mtaro kidogo ka inchi moja tu, tunawekelea viazi juu, bora tukihakikisha udongo wetu uko laini, uko chini, uko very loose. Alafu tunakata sehemu ya kutoka katikati ya ridge kwenda kwa ingine, tunafunika, tunajengea ama tunatengeneza ile inaitwa molding juu ya mbegu hile, ambapo tunakuwa na mbegu yetu ikiwa inchi 6 kutoka pale imewekelewa mpaka juu ya mold. Na sasa tunaangalia tena distance ama kutoka kwa viazi kwenda kwa ingine. Kwa ile kawaida ambayo inakubalika sana, ambayo ndio bora kwa kupanda viazi, kutoka kwa laini ya viazi kwenda kwa ya pili inafaa kuwa 2.5 futi ama sentimita 75. Na kutoka kwa viazi kuenda kwa kingine, yani mumea kwa ya pili, inapaswa kuwa 1 futi ama 30 sentimita. Kwa nini tunataka kuangalia hizi spacing zote? Ni kwa sababu pale viazi utapanda kwa upana mrefu sana kutoka kwa mbegu kwenda kwa nyingine, itakuwa basi unapoteza muda shamba yako na utapoteza mali yako, kama vile mbolea. Utakuwa unaweka mbolea mahali pale hakuna mmea ya kukula hiyo mbolea. Dawa utakuwa unanyunyizia sehemu zile hasina mmea ya kupaswa kupulizwa hiyo dawa, na sasa utakuwa unapata hasara kwa shamba lako. Na vile vile ukiweka karibu sana mmea mpaka kwa pili, kutakuwa na ushindani mkubwa sana kati ya mimea. Hivyo basi mazao yako yatakuwa zile tubers ama viazi vitakuwa vidogo vidogo kama mbegu, havitapata nafasi ya kupanuka kufanya ile bulking mzuri inatarajiwa kwa zao la viazi. Kwa hivyo tukizingatia standard planting ya viazi 75 by 30 cm, tutakuwa basi tunafanya kilimo ya viazi vile inafaa. Tunapoelezea kuhusu upana wa laini kwenda kwa pili, badala ya kukaa kila mara ukikuwa na tepu yako unapima ili uone kama bado uko kwa ile kipimo, ni bora upime kama ni kijiti. Upime kijiti kwa sababu unaweza kuwa mnafanya hiyo shughuli mkiwa watu zaidi ya mmoja. Unapima ile 75, unaikatia mahali pale ambapo inafika 75. Unakata ili uweze kupatia wenzako wale wanakusaidia kwenye ile shughuli. Sasa hii inatumika kwa kila pande. Pande ile ukienda mwenzako akona hii anapima nayo laini, na mwenzako pande nyingine anapima nayo laini.